Maabara moja walitengeneza mtu awe na uwezo wa kutoonekana. Walivyomchoma sindano, jamaa alianza kumongonyoka mwili wake na ikabaki mifupa na fuvu. Mara hata ile fuvu na mifupa nalo likapotea. Hii haina maana kwamba jamaa alikufa, ila jamaa alikuwepo, ila alikuwa tu huwezi kumuona, ila hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumuona. Sasa yule mwanasayansi alivyokuwa amelala yule mdada, ghafla akashangaa kwamba kama kuna mtu anamvua nguo zake. Alifoshuka hivi akashangaa ni nani, ila kuona mtu yoyote. Jamaa akaenda kuambia kwamba wenzake kwamba yule mtu ambaye amemchoma sindano amekuwa hatari zaidi na anaweza kufanya kitu cha ajabu. Hakuamini. Ya mwanasayansi mmoja akaamua kwenda chooni. Alipoenda chooni kujisaidia, akashangaa kuona kama kuna mtu yuko. Akaamua kuvaa kifaa cha machoni ili kuona mtu ambaye haonekani au kitu kisichoonekana. Baadaye wanasayansi wakagundua kwamba wametengeneza jambo la kutisha zaidi. Hivyo wakataka kumrudisha yule jamaa kurudi kuwa binadamu wa kawaida. Walivyotaka kumrudisha, basi ile experiment yao au uchunguzi wao ulifeli. Jamaa alishindwa kurudi kawaida. Hivyo wakaamua kumvalisha ngozi feki.